الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نريد أن تفسير سورة القلم نا تريتاجة زي السيفة مبايا ذا وشركين وكتنقلوا مبيري نا كيونغوزي واو الوليد بن المغيرة باباكي خالد بن الوليد باباكي الصحابي الجليل خالد بن الوليد نواليد بن الوليد ويبانا لكو ناتوتو زيدي أقومي ناتوتو كما أتاتو أكيكي بيا ويزمغا ميامبا أتوتو ميامبا كيلا كيتو ميامبا أكيليا ميامبا أكوبوا من الحكمة لكن حكمة ياكي إلو كوي كتجي بيوانا مكوريش ونزيوه ameweka si katika pahala pake, amekataa kuslimu, amefanya wadui mkubwa juu ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akataja sifa mbaya katika sifa alizokuwa nazo, tisa zimetajwa hapa. Na kama walivyosema baadhi ya wafasiri, anasema wamana Allah tabaraka wa taala qad dhamma ahadan fi lqurani bimithli ma dhamma hadha linsan. Hatujaona Allah namna gani alivyomweleza kwa sifa mbaya yeyote katika Qurani kama alivyomwelezea mtu huyu Al-Walid ibn Mughira, kwa sifa hizi zote ambazo kinyume na mafunzo ya Uislamu inavyotufundisha. Tumeona sifa hizi tumeshazielezea, kuanzia kwamba wala tuti'il mukadhibin, wala usi wati فلا تطع المكذبين بس يعطيه وان يقسم وانغو ودو لو تدهنوا فيدهنون واتك ولينيشي لنواه وكلينيشي الافن ركاجاب ولا تطع كل ولو ستي كل عليكم من حليهزي نانا سيما هاتو سفايزي سيرايسي كوكسانيكا زوت تيسايزي كاتيكا متموجة حتى كوانبايا بيبي لكني وانجين وقسم لا إذ سفا ماذا زمتاجوا kwa mtu kama huyu na kwa sababu yote mtu yote yule anaingia katika sifa hizi ikiwa katika watu waovu. Lakini hizi zote wanasema zote sifa za Walid ibn Mughira, lakini zimetajwa moja kwa sababu watu zote kula, na hii dalili kwamba kila aliyekuwa, bi maana kwamba yote anaweza kuwa kula halafin mwingi wa kuapa. Leo tunapitia tu hatuzitaji kwa maelezo kushaeleza mahin wenye kudharauliwa. Mwenyezi Mungu unaleta jina lake ovyo ovyo, kila dogo na kubwa unalichezea jina Mwenyezi Mungu, atakudharau naye pia. Ndio kwa mahin Allah yuhinu wa yadhlilu wa najalia mbele za watu kwa mtu dhalili. Mahin hamazin, nasema hamazin mtapitapi, hamaz mwenye kusema sema maneno juu ya kuhusu kwa sengenya watu na kuwasema mashain binamim. Hizi sifa mbili za kwenda pamoja, hamaz na mashaa bin namim, alghiba wan namima, hamaz alghiba, na inakuja ya pili namima, mashaa bin namim akenda kichufitinisha baina ya watu, alafu kisha manna'i lil khair, mwenye kuzuia khairi, hafanyi jambo lolote la khairi linalojulikana, si katika mali, si katika hali, si katika jambo lolote lile, katika kitendo hakuna manna'i lil khair. Khair yote ile basi anaipinga yeye. Mwenye kuzuia khair, mu'tadin, mwenye kuvuka mipaka, kuingia katika dhulma kwa kuvuka mipaka yote ile iliyopo na Mwenyezi Mungu, mu'tadin. Mu'tadin, adun, hata kile neno ada ya mu'tad, adu, tunasema ni kwa Kiswahili adu, yani kavuka akwenda kinyume na sheria ilivyo. Na kwa hivyo atakutana hata unaomba, wakati unapokuwa hamna chakula, kuna nyama nguruwe tu, hakuna maji, ila unywe pombe tu toe kiu sio kafa. Faman turra, alikuwa mturi, yani ndo lazima, ghaira baghin, sio kwamba anapenda, ndo fursa leo ya kunywa kapa pia uzuri, wala adin, wala kuvuka mipaka. Kwa hivyo adin ana nini? Mtu yeye kuvuka, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kwa hivyo ad, adun, yote manake nini? Ina sifa mubalagha iliyopinduka mipaka,
kusema mu'tad ni mtu ambaye kazoea kuvuka mipaka na kudhulumu fanya kila jambo kinyume na dini na kutuamrisha manna'i lil khair mwenye kuzuia khairi mu'tadin naweza kusema pia dhalim walafu athim sio athimun mtu kafanya jambo moja huwa athimun athimun qalbu moyo wake upata dhambi lakini athim ndo kabobea katika dhambi athim sirat almubalagha fi alism katika kufanya dhambi mwingi wa dhambi utul tumesema mkavu kwa kila jambo halainiki katika tasarufat na watu hajui kuregeza kamba hajui kusaidia hajui ku kusamehe kashikilia nini kila kitu mtumia mabavu yani mtu mkavu kabisa utul hana masikilizano na mtu alafu jua yote haya baada dhalika zanim na zanim asema mtu kujipachika chochote kilichokuwa zaidi au sipa ala pake au hakimu katika kundi ikampachika tu unadua zanim watu wanajinasibisha na kabila fulani sifa mbaya sifa Mwenyezi Mungu hajaipenda anakuwa mtu madhumumu anakuwa mtu muovu mwenye kujipachika katika kabila si yake na nchi nyingi watu nchi za Arabuni kule kuchukua jina kabila si lake akapachika kwa ajili ya maslaha ya kidunia kwa hivyo hii ni mtu mzanii mmoja katika maana ni kwamba kitu cha ziada kisichokuwa na maana hata nasema viji devu vya kondoo au mbuzi ni kitu au kuna alama chini ya shingo ambayo kitu extra hakina maana yote la chochote kwa hivyo inaitwa zanim zanim kwa hivyo zanim mtu anajipachika katika kabila bali zanim akasema wengine mtu alizaliwa nje ya ndoa katika zina hata kwa baadhi ya visa riwayati ziko tele zimeeleza kwamba alikusudiwa hapo Walid ibn Mughira akasema hizo zote hizi Muhammad amenieleza kuhusu sifa zangu Wakati ndo zishampanda tena wadui mkubwa baina yake na uhasama na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali na Uislamu wote akasema yote najua lakini hili na Muhammad hawezi kusema uongo alafu unajua amesema uongo na unajua kwamba mtume wa kweli hili naenda kumuuliza mamangu mwenyewe ataniambia mimi mtoto nani ikwazani mbona kama mtoto nje ndoa basi mamangu lazima ataambia kaendea kaambia na kuambia mama au kichwa chako halali yangu au utaniambia mimi mtoto nani kichwa chako halali yangu kwa ule karibu mbona kataja mbio siri imekaa kimya siku zote lakini hapo ndio ishatoka Qurani ishatangaza kila pahala akaambia wewe mtoto mkulima mmoja si mbona ni mchungaji mchungaji babako alikuwa si mweza kufanya jambo lolote katika mambo ya ndoa na mimi mali yote hii ilikuweko hapa ya mzee naona sije katoka nje bora nipate mtoto kwa njia yote ile wakati wa ujahili wana watu wajali mambo ya zina mambo ya nini kwa hivyo si hajawa yani kama kuja Uislamu na kukataza jambo hili na kupigwa mawe mtu anayezini mwenye kuolewa au kuoa tamani imezuia Uislamu umefundisha mambo umerejesha mambo katika uadilifu umerejesha mambo katika nini katika namna ya kuishi vizuri watu katika nini katika jamii kwa hivyo hapa akaambia mtoto hivyo akaambia sasa nakubali kwa hivyo ikawa hivi leo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba mtu huyu kwa kadri alifanya adui wake ndio anasema wafasiri hajatajwa dhamma ahadun في القرآن كما يتجه بذنسي هذا الإنسان الوليد بن مغيرة والذي كان أشد عداوة لمحمد صلى الله عليه وسلم وكان أشد عداوة للمؤمنين وإذاء للمؤمنين موذ منجي كومين ويمت يسير بكوا موه ويكفى كواكي لبغت كبتة بدر لكني kama inavyojulikana kwamba watoto wake katika surat al-Mudathir tukisoma tunasema dharni wa man khalaqtu wahida niachie na huyu nilomuumba niachie peke yangu na huyu niliyemuumba ja'altu lahu malan mamduda
nikamjalia awe na mali nyingi wa banina shuhuda na wana ambao wanaonekana wanaoshuhudiwa na watu kwa ushujaa wako wao na ujasiri wao akina Khalid bin Walid kamanda mkuu wa Kiislamu baadaye katika vita vya Yarmouk na vinginevyo Khalid bin Walid na Walid bin Mughir Walid bin Walid ndugu za ndugu watoto wake wili hao katika watoto waliosilimu na banina shuhuda halafu Mwenyezi Mungu akasema wama hatu lahu tamhida na nikamtengeneza mambo vizuri kabisa mahatu tamhida amempa kila kitu amempa utajiri amempa hikma amempa sura nzuri amempa heba amempa kila kitu thumma ikisha yatmau anazid bado nitamjadilishia nitampa utume pia kalla abadan hasha inna kana bani shuhuda inna kana li ahli alikuwa nini kana wabani shuhuda mahatu lahu tamhida thumma yatmau anazid kalla inna kana niambie basi mkamue kala innahu kana li ayatina anida hakika yeye alikuwa akizifanyia inadi aya zetu kabisa kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema saurhiqu saudan tamtesa kwa mateso yasiwezekana innahu watu walipokwenda kumuuliza tufanye nini tuseme nini ili tuwe na kauli moja sio yasema huyu mchawi huyu mwandazimu huyu muongo huyu nini tukamate rai moja kwa hivyo kakaa kafikiri hatupe ya Walid ibn Mughir Abul Walid tuambie tufanye tuseme kauli gani ili tushike kauli moja akasema inna ufakara yeye alikaa alifikiri wa qaddar akakadiri na kupima fakutila kaifa qaddar basi ameangamia vipi vile alivyopima basi ataangamia kwa kauli yake yeye aliyosema ipi kauli inayofuata hapa thumma qutila kaifa qadara kisha tena ameangamia vipi vile alivyopima thumma nadhar kisha katazama hivi yumo katika kutafakari tuchague kitu gani cha kumpachika huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili nini sote tuna kauli moja kila mmoja akiona naye watu wote wanasema itakuwa uongo kweli wote wanajua wote wanasema hivyo dalili kwamba nini alichokuwa nacho Muhammad ni kweli kwa hivyo ndio thumma nadhara kisha akatazama thumma abas akakunja kipaji chake wa basar na akanuna hivi thumma adbara wastakbar ikisha akaipa kisogo hivi ile haki adbara bil haq amepa mdomo haki wastakbar naye akatakabbar faqala kasema in hadha hii ndio kauli ilikuwa kisubiriwa waseme in hadha illa sihrun yusar hisi chochote isipokuwa nini ni kauli ambayo nini uchawi huu uchawi huu haila sihrun yuthar yani ulio kina athar yake kadiman yani ulio nukuliwa kutoka nyuma in hadha illa qalbul bashar haya si maneno yote ya moyote isipokuwa ya binadamu tu ala in hadha illa qalbul bashar hapo ndo Mwenyezi Mungu akasema sauslihi saqar nitakuja mtia kwenye moto wa saqar وما أدراك ما سقر إيه من وجوه ليفو متسقر لا تبقي ولا تذر أو باكي شكيت ولا هو سازي كيتو لواحة لواحة للبشر وننغوز ونكبابو ونغوز يوتي يو نفسي هلفتين سوصيه سقر نا كوهيبو من زمونكو أفنا تجري من غاني ويومتو وإن صفاتنا عواليد مغيرة كتك سورتي يهلو مدثر kadhalika hapa nimetaja aya kwamba nini ikasema thumma alafu tumesema nini tunarudi katika aya yetu utuli baada dhalika zanim utuli tumesema utuli bimaana nini mkavu kabisa najua yote haya baada dhalika zanim zanim amejipachika tu lakini si kabila yake bali Makhzum وليد بن مغيرة بن عبد الله بن ناسي بن المخزومي لا سي مخزوم زنيم بما لكم بنين متوتو زينا نا هapo tena imemuendelea kutajwa na kujulikana kwa sifa mbaya mpaka kufa kwake baina kushuka aya na sura hii tumesema imeshuka katika mwaka wa mwanzo katika sura 4 za mwanzo baada ya iqra na ya ayuhal muzammil يا أيها المدثر يكفتها سورة سورة القلم نون والقلم ما يسطرون ألف نريكا سورة الفاتحة
Hapa tunaona sura hii inampa sifa kwamba huyu mtu, hebu tizama tokea mwaka wa mwanzo au ikiwa hii ilipokuwa imeanza kushuka wakati wa jahran, kwanza ilikuwa kulingania watu kwa siri miaka mitatu kama inavyosemekana katika tarikh, alafu baada ya miaka mitatu akaambiwa nini, kufikisha ujumbe kwa watu waandhir ashirataka alaqrabin, wape waonye watu wa jamaa jamaa zako wa karibu, ndio aliposimama katika Jabal Safa na kuwaelezea na kuwaelezea kwamba yeye katumwa akiwa ni mtume wa mwabudu Mungu mmoja, waache kuabudu masanamu. Kwa adui hasa ndio umeanza pale alipoanza dawa jahran kwa kudhihirisha. Na sura hii wakati wa kipindi kipi, Allahu wahdahu aalam, imekuwa imeshuka katika miezi ya mwanzo au katika miaka ya mwanzo miili mitatu, lakini katika sura za mwanzo. Na bila shaka katika sura hii ikiwa imetaja hizi aya tunazosoma sasa hivi, ankana dha mali wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala al-khurtum, fasimama katika kauli baadaye sanasimuhu ala al-khurtum. Ikiwa ankana dha mali wa banin, ati an kana, ati kwa kuwa, dha mali sahibu almali, dhu dha mali, dhu mali mwenye mali nyingi, hata kwa sababu ana mali wa banini na watoto, ndio kule pia tunasoma dhalika man khalaqtu aida waj'altahu malan mamduda wa banina shuhuda, malan mamduda, mali inayoendelea tu isokatika, wa banina shuhuda, na watoto wenye kushuhudiwa kwa uhodari wao, ushujaa wao, yani hikma zao, na wabanina shuhuda, yote tumempa. Kwa hivyo hapa ankana, kwa sababu dha mali ana mali wabanina na watoto, kwa hivyo tuchanganye na aya iliyofuatia, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, kwa sababu ana mali na watoto, anaposemewa aya zetu jeuri zake asema nini? Kala asatiru awali, kasema simulizi za uongo tu za watu wa zamani. Kule tusema kauli moja, unaweza ukasema asatiru awali kuunganisha na ile aya mwanzo tulizosoma. Wamemwambia kwamba sema tupe kauli moja, tujue tuseme nini kuhusu Muhammad. Ndio pale akasema aliposema nini kwamba nini, akafikiri thumma basara, akakaa akapima, akafikiri, akageuza uso wake, akageukia haki, nyuma ya haki, alafu baadaye nini, faqala in hadha illa sihrun yuthar, in hadha illa qawlu albashar, asema hii nini, si chochote ila nini, uchawi tu unaoathiri watu, in hadha illa qawlu albashar. Kwa hivyo tutaona kwamba hapa katika sura Al-Muddathir aliposema thumma nadhara, katazama, thumma abasa basa, akakunja kipaji na akanuna, thumma adbara wastakbar, akaipa kisogo haki na akatakabar, faqala in hadha illa sihrun yuthar, haya si maneno isipokuwa uchawi, yuthar, uchawi ambao nini, imechukuliwa kunukuliwa kutoka kwingine, au yuthar unaleta una athiri mtu akisikiliza anaweza kadanganyika, huenda kawa pia maana hiyo, in hadha illa, haya si chochote isipokuwa, isipokuwa nini, qaulul bashar, kauli ya binadamu. Na kauli ya binadamu hii inaweza kanukuliwa kwamba nini, alivyosema idha tutla alayhi ayatuna, tunarudi katika aya yetu sasa ya 15, anaposomewa ayati zetu, qala asatirul awwalin, kasema simulizi za zamani, haya asatirul awwalin. Ma maana asatir? Jamu ustura. Ustura, wanasema ustura moja katika maana legend, na katika maana nyingine ustura ni maneno visa vya zamani. Asatir jamu yake ustura, asatirul awwalin, bimaana kwamba ma yusatir, yale yanayoandikwa min takharif, visa vya nini, vya uongo, wa abatil, si visa vilikuwa vya batil. Ustura ambayo kwa kizungu wanasema nini,
false narratives of ancient people, au wanaita fairy tales, visa vya uongo, au wanaita myths, kama vile wa Kiarabu kwa alfu lela ulela. Kuna sisi kwa Kiswahili tunasema hadithi za Esopo, fables, yani hadithi za uongo. Kwa Kizungu wanazo nyingi sana, ziko wanaziita Cinderella, kuna hadithi zinaitwa Snow White, sijui kuna Beauty and the Beast, kuna hadithi nyingi sana, Sleeping Beauty, Jack and the Beanstalk na nyinginezo. Kila lugha, kila utamaduni wote kuna visa. Kasali nyuma, Sheikh, kuna visa ambavyo nini vya zamani, hadithi za Esopo na alfu lela ulela na vinginevyo, wote wanaita nini hizi asatir, ustura, asatir al-awwalin. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo masindirela na nini hawa walikuwa zamani wakisoma, wakitolewa hadithi watoto ili kwa ajili ya kulazwa mpaka wakishalala, basi hadithi imekwisha. Siku ya pili wanatolewa tena, lala mwanangu, lala. Wakiwa kidogo wakubwa sana wataka kusikiliza hizi hadithi. Tukizama katika wailu lilmutaffifin, wale wao wale wenye kuibia watu katika vipimo, ladhina daktaru ala nnasi yastawfun, wanapotaka kwenda kununua kwa jumla wao anataka kamili, bwana mimi kipima hii napungua kila pale kidogo kidogo, nitakosa kilo moja mbili zapungua. Wanataka wapewe rufaa, kwa hivyo wanazidishiwa au wanapewa kwa bei kidogo kasoro. Wa idha kaluhum awazanuhum, wanapopima hao wayukhsiruna, na wanapunguza. Ala yadhunu ulaika annahum mab'athun liyawmin adhim, hawajui kama watafufuliwa. Wataulizwa yote haya yamaqumu nasru rabbil alamin, kalla. Halafu inaeleza inna kitaba alfujari la fi sijin, katika sijini wa moto mkali. Wa madhara kama sijini, kitabu marqum. Sijini ni kitabu kenye kuandika kila kitu, kenye kuandika watu waovu. Kitabu marqum sijini, kitabu marqum. Wailun yawma idhin lilmukadhibin, hapa tumeona nini? Fala tuti'il mukadhibin, katika surati Al-Mutaffifin. Wailun yawma idhin lilmukadhibin alladhina yukadhibuna biyawmiddin وما يكذب به الا كل معتد اثيم ولا كذب به الا كل اولى نفوكا مبكا كتك ظلم اثيم من ذنب اذا تتلى عليه اياتنا اكسموا اياتنا قالوا لين اساطير الاولين وسمانين اساطير في سبكاله حديث زي سوكو حديث زي الفولي الاولين حديث نيني امنوا كليوا هذا سيئولين lazima kalla bal rana ala qurubi ma kanu yaksubun. Kwa hivyo tukichukua kule kisa ya asatiru, ni haya ni masimulizi ya uongo ya watu wa zamani, zinanukuliwa zinakuja mpaka zikafika mpaka sasa. Kwa hivyo visa kama hivi asatiru naitwa asatiru awadin, sawa. Kwa hivyo huyu bwana amemtuhumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi visa ameletewa akisomewa visa vya zamani asatir, asatir awadin. Huyu Muhammad anatuzuga tu sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamjibu, kwa hivyo basi utakiona chako. Sanasimu ala lkhutum, sanasimu ala lkhutum, tutamtia kovu jopo yake. Taib, bila shaka tunajua kwamba inna Allaha yudafiu ani alladhina amanu haqqan, haqqan inna Allaha yudafiu ani alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawatetea na kuwanusuru walioamini. Akasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu, inna lanansuru rusulana, hakika tunawanusuru mitume wetu. Walladhina amanu, na walioamini, fi lhayati dunya, katika maisha ya duniani. Wa yauma yaqumu lashhad, na siku wakisimamishwa wakawekwa mbele ya wakashuhudiwa hapo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya hisabu. Wa yawma yaqumu ash-shahad, naam, inna Allaha ma'a alladhina taqaw, yuko pamoja nao waliomcha Mwenyezi Mungu. Walladhina hum muhsinun, na wanaofanya wema, naam. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru mwenye kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, naam. Kwa hivyo ukitizama hapa masala ya kwamba huyu kafanya jeuri, ankana dha malin wa banin, ati kwa kuwa ana mali na watoto. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatiru alawalin, changanya hizi aya mbili.
14 na 15. Ankana dha mali wa banin, ati kwa sababu ana mali na watoto kujulikana, ili hadhi na heba alikuwa nayo katika jamii. Kwa hivyo unachokisema tuasikilize. Idha tuta ale ayatuna, kisomewa aya zetu, kala husema nini asatiri awalini. Hizi simulizi za uongo za watu wa zamani. Hili moja. Kwa hivyo, ikiwa kwa sababu ana mali na watoto, anasema yakulu asatiri awalini. Taibu, na maana nyingine, ankana dha mali na banini. Hata ikiwa na, hata ikiwa. Eti kwa sababu ana mali, anasema hivyo, na watu wasikilize, na waamini vile anavyosema yeye, hiyo moja, eh. Maana ya pili, ankana dha mali wa banini bila kuchanganya na aya 15. Idha tutla alihi. Ankana dha mali wa banini. Hata ikiwa na mali na watoto. Rudi juu kule. Fala tuti'il mukadhibin. Eh? Wala tuti' kulla halafin mahin, hamazin, mashain. Usimtii kila alikuwa hivyo. Hata ikiwa na mali na watoto. Changanya huku, changanya huku. Zote naita maana. Nifahamika, eh? Kwa hivyo, usimtii kila aliyekuwa halafin, mahin, hamazin, mashain binamim. Sifa zote hizo mpaka baada dhalika zanim. Msimtii, wala tuti' kulla, eh? Siwatii. Hata ikiwa ankana dhamari wa bani. Kwa hivyo, itia ankana dhamari wa bani kwa hizo sifa tisa zilizotajwa za uovu juu yake. Mali si kitu cha kumfanya bora au watoto walikuwa nao wakafanya bora. Kwa hivyo, ankana dhamari wa bani na la tuti'u walau ankana dhu mali wa dhu aulad. Ikiwa ndo mwenye mali na nini? Usimtii. Usimtii hata ikiwa nini? Usimtii kwa sababu huyu kwa sababu huyu anakufuru, eh? Na wayatajabbar, jifanya jabari, wayastakbir, anatakabbar. Usimtii. Usimtii huyu kwa sababu mali yake itakuwa yutghihi, inamfanya we dhalim. Watoto wake na mali zake inamfanya we dhalim. Usimtii kabisa hata ikiwa na mali na watoto. La tuti'hu walau annaka walau kana dhu mali wa banin. Kwa hivyo hii aya ukitia kwenye sifa za juu mwanzo au ukitia baadaye, wala ankana dha mali wa banin, idha tutla ali ayatuna qala asatiru awalin. Wakati wote wanaposomewa aya zetu wanasema hizi hadithi za uongo hizi visa vya zamani, eh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sasa anatawaad, anatoa ahdi kwamba hii, anasema sanasimuhu ala al-khurtum, sanasimuhu ala al-khurtum, sanasimuhu, tutamtia wasm. Na wasm ni manake nini? Wasm ni mark au stamp au sign au brandi, eh. Hizo ni maana nini rasm? Chochote kile kikapigwa muhuri kwenye, unajua wanyama walikuwa wanatia kitu chapa ya mtu mali yake, anatia kwenye moto alafu anampiga kwenye shingo nini, akishafanya ile alama ile sima wasm wanaita, eh, wasm. Kuna wasm ndio hii marking na brandi au stamp au sign, alama ya kuonesha kwamba nini kitu cha mtu. Atakuwa na alama kila mmoja mjue amone. Atakuwa na alama kujulikana huyu mnyama fulani, huyu mnyama fulani, eh, kwa zile alama anazotiwa. Hii sana simu huma, lakini tutamtia sima, tutamtia nini wasm, bi maana kwamba tutamtia mark, marking ili ijulikane. Hii wasm albahaim bil kay bin nar, kama unavyosema kuwatia wanyama kwa moto, chuma kile kinaunguza moto na ina stamp yake ile, kisha psh, anapigwa katika mnyama khalas, anabakia mpaka anapochinjwa tena. Kwa hivyo huyu tutamtia alama api? Ala al-khurtum, katika pua yake. Na hii marking hii, kuna wasm. Wasm tunasema ni kutia stamp, athari, iwe ni alama. Na kuna siku hizi ndio kuna wasm tia sin geuza shin, washim. Washim ndio hii tattoo wanazochora watu, takriban maana moja, washim ni tattoo hizo wanazoandika andika katika miili yao, sehemu zote za mwili wanaandika. Huu ndio uovu uliokuwa mkubwa. Sasa wanabadilisha sura zao, wanabadilisha, utaona mtu miguu yake yote kavaa sura kipande, mwanamume miguu yake yote imechorwa, au mikono yake yote, vifua, kila sehemu kwenye shingo,
والله أعلم سيم جنس سوني كان بعده إلا علامة يعني يا وش ما تاتو عمكو ما نك هسا ما إيش أكيد ونعم دي تفوت بيني نعم نعم لوتوس وسم كويبو تاتو كويبو سنسمه على الخرطوم سنسمه سنعلمه بعلامة يعرف بها على مر الأيام إلى موته إلى وفاته يتم علامة على ما هي له itakuwa kujulikana mtu huyu muda wote atakaoishi mpaka kufa kwake kama ulivyosema mufasiri sana simu hii itakuwa ndio studio yani al-khurtum al-khurtum tabir anil anf tabir iliyotumika hapa ni anf pua al-khurtum na al-khurtum ule mkonge wa nini wa tembo unaitwa khurtum كذلك الخرطوم لا أكو جلكان الخرطوم كونيما هو تيلا إنام بيليو نيما نيما ماذا ناني تيمبو وابيلي ناني ها نمجوا نقولوا أنا بواك كده وبيتو كيزا زيدي ما أنا كجنس هو بادو تيمبو لا فضالي بادو لكن هو ما أنا كجنس لما كنا الخرطوم نتوميكا كوا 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 نقولوا حتى لما أنا خرطومي نا إنا inaonesha namna gani kwa haina heba wala haina kwa hivyo hajaibu ala anfihi al-anf heshima kwamba iko katika uso na uso ni sehemu muhimu ya binadamu na pua iliyosimama hivi ikawa nini ikachongeka mbele dalili ya kuonesha utukufu wa mtu ambao uso huu kama unaopeleka chini kudhalilisha katika mchanga ukamtukuza Mwenyezi Mungu anaotukuza uso huu ukawa unapendwa na watu kila anayejidhalilisha mbele ya Allah Mwenyezi Mungu anamkirimu na kumpandisha cheo mbele za watu kwa hivyo Mwenyezi Mungu humpenda yule mtu ambaye nini mwenye kujidhalilisha anasema na ikiwa mtu amedhalilishwa na Mwenyezi Mungu kama jana tulisema haya ile sehemu ya haya wa man yuhini lahu famalahu min mukrim mwenye anapata ihana na tadhlil kutoka kwa Allah basi hakuna wakumkirimu, hakuna wakumheshimu, hakuna wakumpa heshima. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemdhalilisha mtu. Naam. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba al-aziz man a'azzahu Allah wadh-dhalil man adhallahu Allah. Al-aziz mtu mwenye heshima na adabu na mtukufu mbele ya watu ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa izza, amempa ule utukufu. Na yadhalili yule mtu Mwenyezi Mungu amemdhalilisha kwa hivyo amekuwa dhalili mbele za watu. Naam. Kwa hivyo utaona kwamba sanasimu ala al-khurtum kusudio lake tunasimama hapa inshallah Allahu a'lam subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.